إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي وعلى آله وأصحابه وعلى كل من تمسك بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فحياكم الله جميعا أيها الأحبة والله أسأل أن يجمعني وإياكم في هذه الدنيا دائما وأبدا على طاعته وفي الآخرة مع إمام المتقين إنه ولي ذلك والقادر عليه فضل الشعبان والاستعداد لرمضان فهذا هو عنوان خطبتنا في هذا اليوم المبارك فأعيروني القلوب والأسماع والله أسأل أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أحبتي في الله mwanzo kabisa naregesha shukurani za dhati kwa alostawi juu ya arshi wa huwa Allah na vile vile namtakia rahma na amani kiongozi wetu mwalimu wetu mbora wa kuigwa katika kila aina ibada Abul Qasim bila kupoteza muda anwani ya khutba ambayo kwamba nimeikusudia bihaulillahi wa madadi itakuwa ni fadhlu shaaban wal isti'dadu li ramadhan fadhila za huu mwezi ambao kwamba tupo ndani yake mwezi wa shaaban na maandalizi ya ramadhan Twasema fal ayyamu tajri wa tamurru wal ashhuru tajri waraaha wa ha qad madha rajabun fama anta fa'ilun fi sha'ban in kunta turidu ramadhan fal ayyamu tajri wa tamurru ama kwa hakika masiku yanapita kwa kasi mno Ama kwa hakika masiku yanakwenda upesi mno. Siku 30 mwezi umekamilika. Fal ayyamu tajri wa tamur. Wal ashhuru tajri waraaha. Na kila masiku yanapokwenda kwa kasi, miezi inafata kwa nyuma. Na leo hii tumesimama mbele yenu tuambizana Ha qad madha rajabun Ha qad madha rajabun
فما أنت فاعل في شعبان إن كنت تريد رمضان. mwezi wa Rajab tulikuwa ndani yake, mwezi katika miezi aloichagua Allah Azza wa Jalla, katika miezi bora, miezi mitukufu aloichagua Allah Azza wa Jalla, ndio mwezi wa Rajab ushaondoka, ndio mwezi wa Rajab ushakwenda zake. Sual na kuuliza ndugu yangu Muislam, pamoja na kujiuliza, fama anta fa'ilun fi Shaaban, umejiandaa kufanya yapi katika mwezi huu wa Shaaban, in kunta turidu Ramadhan, ikiwa kweli unatizamia mwezi wa Ramadhan, umejiandaa kufanya mambo yapi katika huu mwezi wa Shaaban, ikiwa kweli una shauku na una hamu na una ghera ya kuipata mwezi wa Ramadhan. Je, umejiandaa vipi mwezi wa Shaaban? Kwa wema waliotangulia ulikuwa ni kama introduction ama mukaddima, mwezi wa utangulizi kabla ya kuingiliwa na mwezi wa Ramadhan. Mimi na wewe tumejiandaa kuyafanya yapi katika huu mwezi wa Shaaban, ikiwa sisi ni wa kweli tunatizamia Ramadhan? Nitawaombeni kwa heshima na taadhima, fa'iruni alquluba wal asmaa, tegeni masikio kwa makini, msongeze nyoo zenu karibu kwa huu muda mchache ulioko mbele yetu, tuweze kunasihiana, tuweze kukumbushana, asa sote tukatoka na kauli sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka almasir. Ayu alahiba, suala tuulizana tukiwa ndani ya mwezi wa Shaaban, hawajakosea wanazuoni wetu waliposema, fal aqilu huwa alladhi ya'rifu sharafa zamani, mtu mwenye akili ni yule ambaye kwamba anajua sharaf, anajua utukufu wa masiku yanayompitikia. Bila shaka huyo ni mtu ambaye kwamba ana akili. Mtu mwenye akili, haya masiku ambayo kwamba tupo ndani yake si masiku ya kumpita bure bure, ni masiku ya kuchukua maandalizi, maandalizi kuanzia ya kiakili, kujiandaa kisaikolojia kwa ajili ya mwezi wa Ramadhan, mwezi ambao kwamba ni katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yule ambaye kwamba ataukuta mwezi wa Ramadhan. Kwani wangapi ambao kwamba Ramadhani iliyopita tulikuwa nao, tuliswali nao, tulisikiza madaris nao, labda tulifuturu nao, lakini leo hii wako matumboni mwa ardhi. Mimi na wewe Mwenyezi Mungu akitufikia tukaipata Ramadhan, Mwenyezi Mungu atufikishe bisiha wal afia, billahi alaikum, ni katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kabla kuingiliwa na Ramadhan, je, umejiandaa kivipi kimaandalizi? Hii nafsi lazima uichukulie, haiwezekani, haiwezekani sasa hivi bado hujapatia swala za jamaa, unaswali unavotaka. Haiwezekani sasa hivi haujui Qur'ani ilipo, hausomi wala ukurasa mmoja wa kitabu cha Allah, kisha eti unajiandaa na mwezi wa Ramadhani. Abadan, haiwezekani. Anasema al-Imam al-Hasan al-Basri, an-nafsu katifli, nafsi ni kama mtoto mdogo, nafsi ni lazima uichukulie haba haba, haiwezekani ubebe kwa mpigo, nafsi itakataa. Ndio maana tunashuhudia Ramadhani inapoingia, kumi la kwanza mashallah hadith wala haraj, namna msikiti unavofurika, sehemu ya kutawada utalazimika ungoje dakika za kusalia foleni, namna msikiti umejaa. Kumi la kwanza, njoo kumi la pili, njoo kumi la mwisho, nafsi imechoka, nafsi imechoka. Hii nafsi lazima uichukulie, chukua ibada, nenda nayo, nafsi imekubali, ongeza, nenda nayo, nafsi imekubali, ongeza. Wewe hakuna lolote unalofanya
mchana wa kwanza wa Ramadhani, wewe ndio umesoma Qur'an, wewe ndio umefunga, wewe ndio umeanza khamsa salawati kwa jamaa, wewe ndio unafanya kuyafanya kiasi ya siku ya kuhesabika Ramadhani haijaondoka ndani ya Ramadhani. Huyo ambaye kwamba tulikuwa tukimwona katika safu al-awwal, tunamwona anaanza kusali safu ya mwisho kumi la kwanza la Ramadhani, tukimtafuta kumi la pili hayuko, ameanza kupitwa na swala kumi la tatu ambalo kwamba yatakiwa kila mmoja azidishe kasi. Huyo alochukulia ibada kwa kasi kitambo keshachoka, kwa sababu hakuyachukua maandalizi katika mwezi wa Shaaban. Ayu al-ahiba, yapi ya kufanywa katika mwezi wa Shaaban? Bila shaka tuna kiigizo chema kwa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, yatakiwa kukithirisha ibada ya funga katika mwezi wa Shaaban. Wa ma'al asaf, wengi katika Waislamu tumeuacha mwendo wa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Tutashuhudia labda tukikithirisha funga katika miezi mingine, na huenda funga zingine zikawa sio katika funga za sunna, tukawacha sunna ya mtume sallallahu alayhi wasallam ya kufunga katika mwezi wa Shaaban. Anatueleza mama yetu na Aisha radhiyallahu anha wa ardhah, ma ra'aytu rasulallah sallallahu alayhi wasallama استكمل صيام الشهر إلا رمضان إلا رمضان. سجواهي مونا متوم صلى الله عليه وسلم أكفنغ موزم زيما أككملش سوم يا موزم زيما إلا سوم يا فرادي إلا سوم يا رمضان. وما رأيته أكثر صياما منه في شعبان. نسجواهي مونا متوم صلى الله عليه وسلم kwa miezi ya mwaka mzima, mwezi ambao kwamba alikuwa akikithirisha mno funga katika huo mwezi kama alivyokuwa akikithirisha funga katika mwezi wa Shaaban. Na anasema tena mama yetu Aisha, kana an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam yasumu Shaaban kulla, kana yasumu Shaaban illa qalila. Mtume sallallahu alayhi wa sallam alikuwa akifunga mwezi kamili wa Shaaban, mtume akifunga Shaaban ila siku chache zikimponyoka. Muislamu anaweza shangaa, itakuwaje na Aisha amesema hajamuona mtume kufunga mwezi kamili ila Ramadhan? Na huku anatueleza tena na Aisha, kana an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallama yasumu Shaaban kulla, alikuwa mtume akifunga Shaaban yote. Naam, anatueleza Ibn al-Mubarak rahimahullah, jaizun fi kalami al-Arab, ni jambo linakubalika kwa wenye hii lugha ya Kiarabu. Wenye hii lugha ya Kiarabu ni fani ambayo kwamba inakubalika mtu akifunga siku nyingi za mwezi, ayuqal sawama shahra kulla, amefunga mwezi mzima, ni jambo ambalo kwamba linakubalika. Na wanatuelezea ulama al-usul, kharaja makhraj al-ghalib ay ghalib ayami hadha ash-shahr, maneno ya nana Aisha aliposema mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anafunga Shaaban yote. Anasema wanatuelezea wanazuni wetu wa al-usul, haya maneno ya nana Aisha yamekusudia mtume akifunga siku nyingi katika mwezi wa Shaaban. Ahibati fillah, tuna kiigizo chema kwa mtume wetu sallallahu alayhi wa sallam. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Ya Muhammad, sema uambie ikiwa kweli mnampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nifateni, mkinifata Mwenyezi Mungu atawapendeni na atawasameheni mapungufu yenu. Ndugu Islam, سؤال تتولزانا، كونين امتومي صلى الله عليه وسلم ألقوا ككثيرشة فنغة كتكمويزي وشعبان؟ هي السؤال ألوليزونا الصحابة أسامة ابن زيد رضي الله عنهما ألموليز امتومي صلى الله عليه وسلم
يا رسول الله لم أرك تصوم شهرا من الشهور كما تصوم في شعبان sijapatapo kukuona kwa miezi 12 miezi ya mwaka mzima mwezi ukifunga ukikithirisha funga ndani yake kama unavofunga katika mwezi wa Shaaban kwa nini ya Rasulullah mtume alayhi salatu wassalam dhakara sababain adhimain alitaja sababu mbili tukufu سبب يا كوانزا كسيما ذاك الشهر ذاك الشهر يغفل الناس عنه بين رجب ورمضان سبب يا كوانزا نموزي أمبو كوانبا واتوينجي ونغفل كناو نموزي أمبو كوانبا واتوينجي ونغفل كناو منزيم واتويفادي تسيوي كتكهاو وينجي نموزي أمبو كوانبا upo baina ya miezi miwili mwezi wa Rajab na mwezi wa Ramadhan watu waliutizamia mwezi wa Rajab kama katika miezi aliyochagua Allah azza wa jalla baada ya kuondoka Rajab akili yao ikaanza maandalizi ya Ramadhani wakaona Ramadhani yaja wakaghafilika na mwezi ambao kwamba wapo ndani yake mwezi wa Shaaban kwa maneno haya wanatuelezea wanazoni wetu Mwenyezi Mungu anapenda kuabudiwa nyakati ambazo kwamba watu wameghafilika wakati watu wameghafilika muislamu jikusanye jitume uelekee upande wa Allah ni jambo ambalo kwamba anafurahikia mno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyofanya mtume wetu sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa kwa nini anakithirisha saum ndani ya Shaaban akasema ni mwezi ambao kwamba watu wengi wameghafilika na mwezi wa Shaaban ibada wakati wa watu wameghafilika ni wakati ambao kwamba Mwenyezi Mungu anafurahia ibada hiyo ahibati fillah kwa mfano thuluthi ya mwisho ya usiku wengine wamelala hao wana afadhali wengine ndo wakati wao mzuri wa kumwasi Mwenyezi Mungu Subhana. Muislamu jitume wakati huo kwa dakika za kuhesabika jitume upande wa Allah. Ni wakati ambao kwamba yanzilu Rabbuna Tabaraka wa Taala ila samai dunya hina yabqa thuluthu al-layl al-akhir. Mwenyezi Mungu anashuka mpaka kwa mbingu ya dunia nuzulan yaliqu bi jalalik laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'u al-basir. Anashuka mshuko una na yeye haifai tukisema Allah anashuka kwenye akili yako ikapitika ni mshuko aina fulani la kwa sababu Mwenyezi Mungu kila utakapomdania hivi ndivyo basi yuko kinyume na unavomdania laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir Mwenyezi Mungu hafanani na yeyote wala na chochote na Mwenyezi Mungu ni msikivu Mwenyezi Mungu anasikia Mwenyezi Mungu anaona na wala hafanani na chochote wala na yeyote. Naam, anashuka Allah, anashuka kutokana na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wajibu wetu tunaamini kila alolisema Mtume. Anashuka vipi Allahu aalam? Wajibu wetu ni kuamini. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, "Yanzilu Rabbuna tabaraka wa ta'ala ila samai dunya." Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anashuka kwa mbingu ya dunia hina yabqa thuluthu al-layl al-akhir wakati nabakia thuluthi ya mwisho ya usiku ndio wakati usingizi waje mzito ndio wakati mtu analala vizuri wakati huo Mwenyezi Mungu anapenda wale ambao kwamba wanamuabudu wengi wameghafilika na wakati huo Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwao Wakati mwingine ni katika swala ya duha. Ni wakati watu wengi wameghafilika. Biashara inanoga. Uza nunua, peleka mali, lete mali, nenda bank, weka pesa, hakadha. Ni wakati ambao kwamba watu wanaogelea katika mabiashara.
ukajituma ala alaqal ukaswali rak'a mbili. Naam, ni wakati watu wameghafilika. Mtume anaulizwa kwa nini unafunga Shaaban, akasema dhaka shahrun yaqulu an-nasu anhu baina Rajabin wa Ramadan. Sababu ya pili akasema kuwa huo mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao kwamba turfa'u fihi al-a'mal ila rabbil alamin. فانا احب ان ترفع عملي وانا صائم. ni mwezi ambao kwamba amali za waja zinanyanyuliwa za mwaka zinapelekwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhana. Napenda amali yangu ipelekwe mbele ya Allah na mimi juu ya mgongo wa ardhi niko katika ibada ya saumu. Tizama mtume wetu sallallahu alaihi wasallam wa huwa rasulullah ni mwezi ambao kwamba matendo yanapelekwa mbele ya Allah. Kuna matendo kupelekwa kila siku, malaika wanapopishana swala ya alfajiri na swala ya alasiri. Naam, kuna matendo kunyanyuliwa kila wiki, siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi. Kuna matendo kupelekwa mbele ya Allah ya mwaka mzima, na hili wanalifahamu wafanyaji biashara. Tukizungumza lugha kama hii pamoja na biashara zake, ana breakdown ya kila siku, ana breakdown ya mwisho ya wiki, mwisho wa mwezi, mwisho wa mwaka. Hakada, wala hakuna tanaqud, wala hakuna mgongano. Matendo yananyanyuliwa, yanapelekwa mbele ya Allah kila mwaka katika mwezi wa Shaaban. Napenda amali yangu, matendo yangu yakipelekwa mbele ya Allah nami niwe juu ya mwezi katika ibada ya saum. Ahibati fillah, tuna kiigizo chema kwa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Mtume alitaja hizi sababu mbili, ndio sababu ambazo kwamba zilimpelekea akawa ni mwenye kukithirisha saum, akawa ni mwenye kukithirisha funga ndani ya mwezi wa Shaaban. Tuchukue ni maandalizi, pamoja na kuwa mwezi wa saumu waja, na fi nafsi alwaqt tuipatieni sunna ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Ahibati fillah, yapi ya kufanywa katika mwezi huu wa Shaaban? Tafuta Qur'ani ilipo, utafute msafu wako, futa vumbi, nenda nyumbani juu ya kabati, chukua kitambaa, futa vumbi katika msafu wako, anza kusoma maneno ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, kwa sababu ndio mwezi wake. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن itakuwa ni aib muislamu siku za kuhesabika zimesalia Mwenyezi Mungu atufikishe bisiha wal afia tuingiliwe na mwezi wa Ramadhan, mwezi ambao kwamba Qur'an iliteremshwa ndani yake. Kufikiria sasa hivi haijagonga kwenye akili yako kitabu cha Allah itakuwa ni msiba, ndugu yangu muislamu. Salafu saleh, salafu saleh, huu mwezi wa Shaaban walikuwa wakiwita kuwa ni shahrul qurra, ni mwezi wa wasomi wa Qur'an. Maandalizi yaanza baadhi yao wakifunga sehemu za biashara kwa ajili ya kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anza kufanya tamrin sasa hivi, anza kuchukua practice sasa hivi, anza kusoma maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ramadhani ikifika, nafsi isha anza kukubali ndio mwezi wake, shahrul qurra. Wa akhiran wa laysa bi akhir, na mwisho na wala si mwisho, kwani khairul kalami ma qalla wa dalla, uzuri wa mazungumzo ni machache ambao kwamba akili zitaweza kubeba. Hawakukosea walosema fa inna ramadhana itrun wala yu'attaru thawbu hatta yughsal fahadha zamanul ghusl fahtasilu fa inna ramadhana itrun. Ama kwa hakika mwezi wa Ramadhani ni mfano wa manukato mazuri, mafuta mazuri. Wala yu'ataru thawbu hatta yughsal, na siku zote nguo haitiwi manukato mpaka nguo iwe safi, mpaka nguo ikoshwe. Fahadha zamanul ghusl, hizi siku zilizosalia ni siku za kujisafisha. Ya nafsu tubi,
فإن الموت قد هان، وعصي الهوى فإن الهوى ما زال فتان. ايوه نفسي تبيه، ايوه نفسي رجيه كم ينزمه، ايوه نفسي افتح صفحا جديدة مع الله، فنقوة أكرة سمبينا الله، عنز أسيان منجيننا الله عز وجل. كتك هايا مسيكو نمسيكو يكوجي سفيشة. Ramadhani ni manukato mazuri na manukato hayatiwi ila kwa nguo ambayo kwamba ni safi. Fahadha zamanul ghusl, ama kwa hakika hii ni zama za kujisafisha. Faghtasilu, basi jisafisheni. Aqulu qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat, fastaghfiruhu fa innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، لا خيرا لمن كان لله عاصيا. وقد فاز المتقون كما قال عز وجل: إن للمتقين مفازا. وأكثر الصلاة والسلام على نبيكم كما قال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله ملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا مسافرا إلا سلمته، ولا ضالا إلا هديته، ولا جاهلا إلا علمته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عيبا إلا سترته، ولا حاجة من حوائج دنيا الآخرة إلا قضيتها يا رب العالمين. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها مولاها. برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، هذا ما كان من توفيق فمن الله وحده، وما كان من خطأ أو سهو أو زلل أو نسيان فمني ومن الشيطان، الله ورسوله منه بريئان. وأعوذ بالله أن أذكركم به وأنسه، وأعوذ به أن أكون جسرا تعبرون عليه إلى الجنة، والق به في جهنم، وأقم الصلاة.